Mwen mdo mba? Safi safi bro. Mwen mba mazul? Fesh. Asa nan biye? Mwen mbo swam. Do yi mbozi? Do yi ya, pasa wana mbozi ya meshi ba we. Yi mbozi? Ha. Mimi online na wana mbozi imeja kuliko hii. Sa hii offline mwen leti hii. Brother mbozi yuko sawa we. Mbozi yuko sawa hii? Ha. Bo una macho? Ngupe miwani? Ha, si lazima. Sasa, alafu umenambia bei gani? Mbuzi 5000 hii kwa kwewe bosi wangu, bei ya sikukuu. 5000 hii? Haa. Kwani ng'ombe? Bosi wangu 5000 bei nzuri unakufanyia. Bei nzuri gani? Hii mbuzi, angalia hii mbuzi ina 6-packs hii. Cheki nilivyokonda hii, ina 6-packs. Sasa utapata wapi mbuzi 5000 ambaye ana mazoezi kama huyu? Hata wewe sasa mtu wangu, hii mbuzi hii mimi mazoezi nitatapigisha wapi? Bosi wangu hii pesa ninakupa bei nzuri sana. Ah, wewe unataka mimi nile chapati maragwe? Hii mimi nile chapati maragwe. Jama hii hapa mbuzi. Hii ni fupa hii. Si fupa hii. Hii ni fupa ambayo iko hai. Mazoezi mingi amepiga. Hii ni fupa ambayo iko hai. Wewe mazoezi mimi kwani nitaenda mkimbiza? Utapata wapi mbuzi wewe mazoezi wewe? Galia. Fanya bei nzuri ama toka na mbuzi yako uone. Hii ni kuku hii. Kuku hii. Miguu minne. Sababu swangu umeagiza online hii toka huko nisafiri kutoka kupanda ndege hii. Hata kama ipanda meli mimi offline nimepata hii kitu. Kuku hii kama uwezi wewe toka nda zako. Njoo bosi wangu, njoo tuongee bana. Mbona unaenda hivi? Sasa wanikimbiza wewe kama unaenda. Mimi pesa nitakufanyia 4900 na shilingi 50. Uko sawa? Sina kupunguzia 50 bro. Uko serious? Uko serious? 3000 mimi nikufanyia vipi? 3000 mwisho. Kama utaki nenda. Sasa bosi wangu kana ni kuku ama kifaranga. Ah, hii angalia vile iko. Walking dead. Fupa hii. Nitakula nyama, nitakula mfupa mimi. Mimi nakula paja. Bosi wangu sema hiyo bei yako, niambie wewe unataka ngapi? 3000 mwisho. Ongeza 500 mimi kuchinjia sasa hivi. 500, uko sawa? 500 utakuchinjia sasa hivi mimi. Ufanyie kila kitu ndio instruction, ufanyie vipi? Ah sawa, ngoja nisikize basi. Sio msomo utanitengeza kila kitu. Nakufanyia kila kitu mimi. Sasa angalia. Ngozi ukishachinja niweke kando. Nyama niweke kwa mafungu. Ile ngozi mimi nitaenda kuuza kwa watu wa ngoma. Miguu ile yote minne nataka kufanya supu mimi. Najua Ramadhani sina nguvu tena. Ulimi na kichwa nike kando, nitaweka kwa friji, nitakula mwezi ujao. Alafu meno nitaenda tengeza mkufu. Yote usichukue hiyo, unasikia? Matumbo weka kando. Bado nini nimesahau? Bado sauti basi sasa. Sauti angalia, pale ukibwaga chini akifanya ma. Niite mimi ni record, unasikia? Nataka kuweka ringing tone yangu. Ah, sijatoa 3500 bure. Anza kazi mapema. Oh, hey.